Nina kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaendelea kukukaribisha katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Na hii ni robo ya kwanza ya mwaka 2024. Hili ni somo la kwanza kabisa la robo hili linalosema jinsi ya kusoma Zaburi. Na leo tunaenda kuiangazia siku ya Jumapili, yani Disemba 31. Mada ndogo katika siku ya Jumapili inasema Zaburi katika ibada ya Israeli ya kale. Anasema soma mambo ya nyakati wa kwanza sura ya 16 na ile aya 7, Nehemia sura ya 12 aya 8, Zaburi sura ya 18 aya kwanza, Zaburi 30 aya kwanza, Zaburi 92 aya kwanza, Zaburi 95 aya pili, Zaburi 105 aya pili, Wakolosai sura ya 3 aya ya 16 na Yakobo sura ya 5 aya 13. Ni matukio gani yalisababisha kuandikwa kwa baadhi ya Zaburi? Ni wakati gani watu wa Mungu walitumia Zaburi? Zaburi zilitungwa kwa matumizi ya ibada ya faragha na ya pamoja. Ziliimbwa kama nyimbo katika ibada ya hekaluni, kama inavyopendekezwa na maelezo ya muziki yanayotaja ala. Zaburi sura ya 61 aya kwanza, tuni Zaburi sura ya 9 aya kwanza, na viongozi wa muziki Zaburi sura ya 8 aya kwanza. Katika Biblia ya Kiebrania, jina la kitabu cha Zaburi Tehilim, yani sifa, linaakisi kusudi lake kuu, yani sifa kwa Mungu. Jina la Kiingereza la kitabu cha Zaburi limetokana na neno la Kiunani psalmoi, linalopatikana katika tafsiri ya awali ya Kiunani ya Biblia ya Kiebrania, yani karne ya pili na ya tatu kabla ya Kristo. Zaburi zilikuwa sehemu muhimu ya ibada ya Israeli. Kwa mfano, zilitumiwa katika kuweka wakfu hekalu, sikukuu za kidini, maandamano, na vile vile wakati wa kuteremshwa kwa sanduku la agano huko Yerusalemu. Nyimbo za kukwea, Zaburi 120 hadi Zaburi ya 134, pia zinajulikana kama nyimbo za hija. Ziliimbwa kimapokeo wakati wa kwenda kuhiji Yerusalemu kwenye siku kuu tatu za kila mwaka. Kutoka sura 20 aya 14 hadi ya 17. Zaburi za sifa kwa ukombozi toka Misri, Zaburi ile ya 113 hadi ya 118, na sifa kuu Zaburi ya 136, ziliimbwa katika siku kuu tatu kubwa za kila mwaka, ikiwa ni pamoja na siku kuu za mwandamo wa mwezi na kuwekwa wakfu kwa hekalu. Zaburi ya sifa kwa ukombozi toka Misri ilikuwa na nafasi muhimu katika siku kuu ya Pasaka. Zaburi ya 113 na 114 ziliimbwa mwanzoni mwa mlo wa Pasaka, na Zaburi 115 hadi 118 ziliimbwa mwishoni. Mathayo Mtakatifu sura 26 aya ya 30. Sifa ya kila siku, Zaburi ya 145 hadi ya 150, ilijumuishwa katika maombi ya kila siku katika ibada ya asubuhi ya sinagogi. Zaburi hazikuambatana na ibada ya watu tu, bali pia ziliwaelekeza jinsi wanavyopaswa kumwabudu Mungu katika patakatifu. Yesu aliomba kwa maneno ya Zaburi 22. Mathayo Mtakatifu sura 27 aya 46. Zaburi zilikuwa na nafasi muhimu katika maisha ya kanisa la kwanza vile vile. Wakolosai sura ya 3 aya 16 na Waefeso sura ya 5 aya 19. Mpendwa msikilizaji, mwandishi anamalizia kwa kuacha swali hili kwetu, anauliza: ingawa sisi kwa hakika hatumwabudu Mungu katika patakatifu pa kidunia kama hekalu, tunawezaje kuzitumia Zaburi katika ibada yetu wenyewe, iwe kwa faragha au katika mazingira ya ushirika? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya kesha la asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya somo la Jumapili lililosema Zaburi katika ibada ya Israeli ya kale. Usikose kuendelea kufuatana nasi tunapoendelea kulifunua somo la kwanza la robo hii, yani jinsi ya kusoma Zaburi.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.